League inakabiliwa na tatizo. Ligi kuu ya Uingereza inakabiliwa na tatizo. Tatizo ambalo inaelekea kushindwa kulitatua baada ya kuchukua kujaribu mikakati kadhaa mpaka sasa hivi. Si tatizo kongwe sana, lina takriban labda miaka 20. Tunasema si kongwe kwa sababu mpira umeanza zaidi ya miaka 100 iliyopita, lakini tatizo hili lina miaka kama 20 hivi. Na tunasema Premier League imeshindwa, na tutaeleza kwa nini mpaka sasa hivi Premier League imeshindwa, au katika mazungumzo yetu utaweza kujua kwa nini tunasema kwamba mpaka sasa hivi wameshindwa. Lakini kwa hiyo leo tutazungumzia masuala hayo, na pia tutakuwa na episode mbalimbali zitakazofuata baada ya leo. Kwa hiyo hii ichukulie kama ni episode ya kwanza ya mazungumzo haya. Kwa hiyo tutazungumzia masuala kama vile kuhukumiwa kwa baadhi ya timu, Nottingham Forest na Everton kupewa adhabu au adhabu kwa timu nyingine, kesi ambazo 115 ambazo Manchester City inakabiliwa nazo, na masuala yote ya kifedha katika ligi kuu ya Uingereza. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Lakini pia tufuatilie kwenye socials, kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram au na Twitter au X, ili uweze kupata vionjo mbalimbali katika masuala ya soka ya Premier League ambavyo tunaviweka kwenye sehemu hizo. Sasa kwa vile leo ni toleo la kwanza, tuzungumze historia ya tatizo hili. Wapi tatizo limeanza na kwa nini limekuwa ni tatizo pia. Nadhani tukizungumzia Chelsea Football Club ndio tutaweza kuona mwanzo kwa vizuri zaidi. Chelsea Football Club. Tukirudi nyuma miaka mingi, mwaka 1982 Chelsea iliuzwa kwa Ken Bates. Ken Bates alinunua Chelsea Football Club kwa paundi moja. Paundi moja tu, yani shilingi za Kitanzania kama 3,200-3,300 hivi, na au shilingi za Kikenya kama 165. Baada ya kukaa nayo miaka kama 21, ilipofika mwaka 2003 alitokea Russian oligarch Roman Abramovich, bilionea wa Kirusi, ambaye aliamua kuinunua Chelsea, na Ken Bates alimuuzia Chelsea Roman Abramovich kwa jumla ya paundi za Kiingereza milioni 140. Nitakuachia wewe mtazamaji uamue au ufanye mahesabu, Ken Bates alipata faida ya kiasi gani. Amenunua paundi moja na ameuza paundi milioni 140. Na hapo ndipo tatizo lilipoanza. Baada ya kununuliwa na Roman Abramovich, Chelsea ikaamua kujenga timu madhubuti kwa kutumia fedha. Na kweli walifanikiwa kufanya hivyo. Lakini katika kufanya hivyo wali disrupt ile status quo, yani hali ya nani mbabe katika Premier League ili kuja kubadilika. Kabla ya kununuliwa au baada au hata mwaka ule ulionunuliwa, ukichukua kuanzia mwaka 2003 kurudi nyuma kuanzia labda 98, misimu saba hivi, 2004 mpaka 98-99, ni klabu mbili tu ambazo zilikuwa zinashindana katika Premier League. Manchester United ilitoa katika kipindi hicho, Manchester United ilitoa ubingwa mara 4 na Arsenal ikatoa ubingwa mara 3. Ulikuwa ni mchuano baina ya Wenger na Sir Alex Ferguson. Kwa hiyo Chelsea iliponunuliwa wakaassemble kikosi madhubuti kabisa, na mwaka 2005 kwa mara ya kwanza ndani ya mfumo wa Premier League Chelsea ikatoa ubingwa. Kikosi kile kilinunua wachezaji ghali, wachezaji wazuri, wakubwa, ambao walipata ndio walioleta mafanikio, kwani Chelsea ilichukua ubingwa back to back mara mbili. Walikuwemo wachezaji kama vile Peter Cech, Asia Delhono, Claudio Makelele, Michael Essien, Ricardo Cavallio, Hernan Crespo, Didier Drogba na Arjen Robben. Kwa hiyo kilikuwa ni kikosi ambacho
kilikuwa madhubuti sana, lakini mara baada ya Chelsea kuanza kudominate, zikaanza kutokea hisia za kutokuwepo na usawa baina ya washindani, kwamba Chelsea inatumia fedha zaidi kupata mafanikio yake na timu nyingine hazina uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo hii sio merit ya kimpira, hii sio advantage ya kimpira, bali ni advantage nje ya mpira. Nakumbuka Chelsea ilipotoa ubingwa mara ya kwanza, meneja wa Arsenal wakati ule Arsene Wenger alitoa kauli na kusema kwamba Chelsea imenunua ubingwa. Yaani haikushinda ubingwa kimpira, bali imeweza kushinda ubingwa ule kwa kutumia fedha zaidi. Kauli ile ilimuudhi sana Roman, aliyekuwa meneja wa Chelsea wakati ule, ambaye ni Jose Mourinho, na ikapelekea Mourinho na Wenger kutokuwa na mahusiano mazuri. Lakini hiyo sio topic ya leo. Lakini kimsingi Wenger hakuwa na haki ya kumlaumu Mourinho kwa lile au kuilaumu Chelsea kwa lile, kwa sababu hakukuwa na sheria ya kuizuia Chelsea kufanya ilivyofanya. Kwa hiyo kama wao walitumia fedha, wengine walitumia mbinu nyingine kushinda kombe, katika swala la ushindani humchagulii mpiganaji, au katika vita humchagulii mpiganaji silaha. Kwa hiyo Chelsea walifanya walivyofanya, wakafanikiwa. Lakini mafanikio ya Chelsea yakaleta mapinduzi ya kifedha katika soka. Fast forward miaka michache baada ya hapo, 2008, Manchester City nayo ikauzwa kwa bilionea au mtu anayetoka kwenye familia ya matrilionea, naye ni Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyani, ambaye anatoka kwenye familia ya kifalme ya Abu Dhabi. Ni familia tajiri mno. Sheikh Mansour alipochukua Chelsea, naye alifuata mkondo ule, tena ulio madhubuti kuliko ule wa Chelsea, kwani yeye aliamua kujenga timu ambayo itakuwa na muendelezo, yani sustainability. Chelsea hawakujali sana sustainability, wanafukuza meneja leo, wanaleta mwingine, wana spend pesa tena, wanajenga kikosi kingine, wanapata mafanikio. Lakini Sheikh Mansour yeye akachukua mkondo tofauti, akaweka uongozi madhubuti na kutaka kupata muendelezo wa mafanikio. Na kweli Manchester City nayo ikaanza kupata mafanikio makubwa. Lakini wakati haya yanatokea kwenye Premier League, kwenye nchi nyingine za Ulaya pia kulikuwa kuna matukio kama haya ambayo yamefaidisha baadhi ya timu na kuziathiri timu nyingine. Mathalan, PSG ni moja kati ya timu ambayo ina fedha nyingi, nayo iliyafanya ambayo yamefanywa na Chelsea na Manchester City na klabu nyingine. Na klabu nyingine pia hata ndani ya Premier League, katika uwezo wake mdogo, iliweza kujenga vikosi kwa uwezo wao na kupata mafanikio. Mfano mzuri, Leicester City nayo ilipata mafanikio baada ya kununuliwa. Hata Wolves ilikuja juu na kuwa timu stable katika kiwango cha Premier League ukilinganisha na kabla ya hapo, na kadhalika. Kwa hiyo fedha zilibadilisha sura ya mpira au sura za timu mbalimbali katika mpira, hasa ligi kuu ya Uingereza tunayozungumzia hii leo. Mabadiliko yale na malalamiko yalifuatia ilisababisha vyombo vinavyoendesha mpira kuanza kufikiri upya kwamba hili jambo linahitaji kudhibitiwa. Haiwezekani likaachwa kama lilivyo. Mwaka 2009 mwezi wa 9, UEFA, chombo ambacho kinadhibiti masuala ya kimpira katika bara la Ulaya, ikaja na sheria ambazo zina lengo la kuleta udhibiti. Zinajulikana kama FFP, Financial Fair Play Regulations, yani udhibiti, kwa kifupi ni kanuni za haki katika fedha, labda tuseme, au udhibiti wa matumizi na mapato. Labda kabla tujaendelea, tuzungumzie fedha hasa katika mtazamo huu, matumizi yepi na mapato yepi. Kimsingi, matumizi yanahusika na masuala kama vile manunuzi ya wachezaji, malipo ya maagent, labda anapofukuzwa meneja ambaye anapata compensation, anapata malipo kwa kufukuzwa kabla ya mkataba wake haujaisha. Kwa hiyo malipo kama hayo, na pia mishahara ya wachezaji, ambayo kama tunavyofahamu katika Premier League mishahara ni minono mno katika soka kwa ujumla.
Kwa hiyo hayo ndio matumizi, na pia mapato ni mapato ambayo ya ndani ya klabu, kama vile gate collection, yani mapato ya wanaoingia uwanjani, mapato ya wadhamini klabu mbali mbali. Kwa mfano klabu kama Manchester United ina wadhamini karibu 23 kama sikosei, na wote wanailipa Manchester United kutangaza biashara zao kwa namna moja au kufanya mashirikiano ya namna moja au nyingine katika kukuza brand zao kupitia brand ya Manchester United. Kwa hiyo ni hayo ndio mapato. Pia mapato mengine ni labda timu inapouzwa, kuna faida na hasara na mambo kama hayo, na lakini zaidi mapato ni gate collection, wadhamini, pamoja na mapato ya televisheni. Hili ni pato muhimu sana, mapato ya televisheni. Mgao wa televisheni kwa klabu huwa unazidi zaidi ya milioni 100, na kwa mfano nafikiri mwaka jana timu iliyopata fedha zaidi ni Manchester City ambayo ilipata milioni 160 hivi, ikifuatiwa kwa karibu kabisa na Arsenal iliyopata 150 na kitu. Kwa hiyo ni pato muhimu. Kwa hiyo hayo ndio mapato ambayo yanaangaliwa zaidi, kwani moja kati ya kanuni zilizoletwa sasa hivi hiyo ndani ya FFP ni kwamba timu hairuhusiwi kutumia nje ya mapato ya timu. Yani hawezi kuja tajiri akatoa fedha zake kwenye akaunti yake akazihamishia kwenye akaunti ya timu na kuanza kununua wachezaji. Hayo ndio mambo ambayo yanaleta unfairness, yanaleta kutokuwepo na haki baina ya au uwiano baina ya timu zenye fedha na timu ambazo hazina fedha, yani timu zenye matajiri wenye fedha na zile ambazo zinaendeshwa na watu wa kawaida. Kwa hiyo FFP ikaletwa na UEFA na ikaanza kutumika msimu wa mwaka 2011-12. Ilipitishwa 2008 mwezi wa 9 na kuanza kutumika msimu wa 2011-12. Lengo likiwa ni kudhibiti matumizi. Na zaidi palitokezea tatizo moja, kwa sababu nimesema kwamba baada ya Roman Abramovich na Sheikh Mansour kununua, timu nyingine zikaanza kujistretch, kuanza kulazimisha kufanya manunuzi ili ziweze kutoa ushindani. Na matokeo yake kuna timu zikapotea kifedha na hivyo kuharibikiwa pia kimpira au kibiashara kwa ujumla, na zikapotea. Mathalan, mfano mzuri sana umetokea katika ligi ya Spain, La Liga, ambapo kama kwa wale ambao wameanza kutazama mpira muda mrefu watakumbuka kwamba kama sikosei mwaka 2000 Deportivo La Coruña ilitoa ubingwa wa Espanyol. Ilikuwa moja kati ya timu kali ambazo ziliweza kupambana na Real Madrid na Barcelona kwa wakati ule, na pia iliweza kutoa kombe la Copa del Rey. Lakini baada ya kutoa ubingwa ule, Deportivo La Coruña ikaanza kujistretch financially, matokeo yake imeshuka daraja kwa sababu za kifedha, ikaenda La Liga daraja la pili, na sasa hivi iko daraja la tatu kwenye ligi ya Confederation. Katika mfumo wa Confederation, katika mfumo wa ligi ya Uspanyola ni daraja la tatu. Klabu kubwa kabisa, ina uwanja ambao unachukua wachezaji, inachukua washabiki karibu 32,000, lakini sasa hivi inacheza daraja la tatu. Kwa hiyo na sababu ni football finances, wamekwenda mchomo katika masuala ya matumizi, wamepata hasara kubwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo na hapa Uingereza mfano mzuri ni Bolton Wanderers, ambayo iliwahi kucheza Premier League miaka ya nyuma. Sasa hivi Bolton imeshashuka daraja, hivi karibuni ilikuwa inakaribia kufilisika na kupotea kabisa, yani ilikuwa ifilisiwe, inyang'anywe asset zake zote, walipwe wale wanaoidai klabu na mambo kama hayo. Lakini kwa bahati nzuri akatokea mfadhili akainunua na kuanza kulipa madeni, na bado ina struggle kuyalipa madeni yale, haikumaliza madeni yake. Kwa hiyo na ilikatwa pointi katika masuala hayo, hivyo ilichangia kuidhoofisha kimpira vile vile. Na klabu nyingi tu zimepata matatizo hapa na pale kwa sababu zilijaribu kutumia zaidi fedha ili kutoa ushindani. Kwa hiyo FFP kwa ufupi ilikuja kudhibiti matumizi ili mambo kama haya yasitokee. Lakini pia ilikuja kuleta uwiano ili kuwepo na ushindani ambao uko fair zaidi, kwamba wenye pesa wasitumie pesa zao sana kujinufaisha, na hivyo wasio na pesa wakawa hawawezi kushindana na wenye pesa. Lakini baada ya miaka kadhaa FFP ikaonekana inafeli,
kwani wenye pesa iliweza kudhibiti wasio na pesa wasitumie, lakini wenye pesa wakatumia labda niite matundu, zile loopholes zilizokuwemo kwenye sheria kuingiza fedha kiaina katika klabu zao. Chelsea walifanya hayo, Manchester City wamefanya hayo, na klabu nyingine, hata Wolves wamefanya hivi karibuni, na klabu nyingine nyingi. Leicester City wamepata matatizo ya kifedha, ingawa hawakuadhibiwa nafikiri, lakini walikuwa wanakaribia kuadhibiwa na kadhalika. Kwa hiyo ikazidi kupanua lile gap, lile pengo baina ya walio klabu zenye fedha na zisizo na fedha. Na huku wakati haya yanaendelea, Premier League ikawa ni brand kubwa kuliko zote, ikawa ni ligi kubwa kuliko zote katika ulimwengu wa soka duniani. Na hivyo Premier League, wakati haya yanaendelea, Premier League ikaona kwamba ina umuhimu wa kujilinda kipekee ili wasije wakaanguka na kuipoteza nafasi waliokuwa nayo. Katika kufanya hivyo, Premier League ikaanzisha sheria mpya inaitwa PSR, Profit and Sustainability Regulation, ambayo ni labda faida na uendelevu, ni sheria au kanuni ya faida na uendelevu katika soka, ili kuzuia haya matatizo yaliyojitokeza. Walichoongeza katika sheria ile ni kwamba timu inaruhusiwa kupata hasara isiyozidi milioni 35 kwa mwaka kwa mfululizo miaka mitatu. Kwa hiyo hasara ya miaka mitatu isizidi milioni 105. Na hii ndio iliyokuja kuziumiza klabu kama vile Everton mwaka huu, kupelekea kukatwa points, na pia klabu ya Nottingham Forest ambayo nayo pia katika msimu huu imekatwa point. Kwa bahati nzuri zote mbili zinaelekea kuweza kusurvive, ingawa Nottingham bado iko hatarini, lakini kwa kiwango kidogo sana, kwani wako juu ya relegation na wako na tofauti, nadhani bado ni pointi zisizozidi, ni pointi kama mbili hivi kama sijakosea. Lakini adhabu hiyo iliwakuta kwa kupata hasara ya zaidi ya milioni 35. Everton imefanya hivyo mara mbili na Nottingham Forest imefanya hivyo mara moja. Leicester City imeepuka kuadhibiwa, kwani baada ya kufanya hivyo ilishuka daraja msimu uliopita. Kwa hiyo mwaka wa kuadhibiwa hawakuwa chini ya usimamizi wa Premier League, kwani EFL ndio inasimamia kuanzia Championship kwenda chini, Premier League inasimamia ligi kuu peke yake. Kwa hiyo bodi ya EFL Leicester City ikiwa iko kwenye EFL, yani Championship daraja la pili, haiwezi kuadhibiwa na Premier League. Kulikuwa kuna mazungumzo kwamba watakapopanda daraja watakatwa point na hivyo na mambo kama hayo, lakini sidhani kama hilo litatokea kwa sababu mwaka wa kuadhibiwa ulishapita. Lakini hatuwezi kujua sheria kiundani ziko vipi, lakini paka sasa hivi huo ndio msimamo baada ya Leicester City kurejea kwenye Premier League mwaka huu, na hivyo itacheza Premier League mwakani, yani msimu ujao. Kwa hiyo ndio hali iliyopelekea Premier League kuanzisha sheria zake pekee za kujilinda. Lakini kama tulivyozungumza kwamba sheria hizi zina matundu mengi, na klabu mbalimbali duniani zimetumia mbinu za hapa na pale kujaribu kuingiza fedha kinyemela au kiaina niseme kwenye klabu zao ili zipate advantage ya matumizi makubwa. Kwa hiyo katika toleo la pili tutazungumzia hizo mbinu zilizotumika na klabu kama vile Chelsea, Manchester City na nyingine. Lakini ndani ya Premier League hizo ndo mbili kubwa ambazo zimewahi kuadhibiwa au zina kesi zinazohusiana na masuala ya udanganyifu katika udanganyifu wa kifedha katika klabu. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia mwisho. Tafadhali sana, kama huja subscribe fanya hivyo Gunners Media, na pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii hasa Twitter au X na Instagram. Jina langu ni Mani Muhammad, tukutane tena toleo lijalo.